Juhudi za kukuza maendeleo zinazoenda sambamba na ujenzi wa nyumba za kisasa bado zinakabiliwa na elimu duni kwa mafundi wengi wa nyumba. Hali hii inachangia kuongezeka kwa nyumba zisizo na ubora unaokidhi viwango vya kitaalamu. Tupate taarifa zaidi. Ni mafunzo kwa vitendo kwa mafundi uwashi saba waliohudhuria hapa na waliobahatika kujifunza namna bora ya uwezekaji wa mabati ya kisasa. Mafunzo haya wanayapata kwa mwalimu kutoka nchini New Zealand. Wanaitazama fursa hii kuwa ni yenye tija kwao. Tunafanya hivi, lengo ni kuboresha mafunzo ya vitendo kwa mafundi wasio na utaalamu wa uwezekaji. Walio wengi tulikuwa tujawahi kutumia hizi bati, ina maana tumefundishwa kutumia hizi bati, jinsi ya kuzikata, jinsi ya kufanya maandalizi yake ya mbao mpaka katika kuiwezeka. Hizi bati zina gharama kubwa sana. Sasa mtu anapokuwa amenunua bati kimpe kisu moja shilingi 28,000 afu wende ufanye kwa mazoea umharibie, na hii bati ina garantia miaka 50. Sasa inapokuwa inakuja, na maana inatakiwa kampuni kama kampuni iwajibike. Kasi ya kutumika kwa mabati ya kisasa imekuwa kubwa, ikiashiria kuwa miundombinu bora inahitajika. Tumeamua kuleta bati hizi kwa sababu watu wengi wameshaelewa maisha ni nini. Ndio maana kaleta bati hizi. Bati hizi ni cha kiwango cha juu ambacho ni cha mwisho. Mafundi wengi wa nyumba wamekuwa wakijenga nyumba kwa uzoefu, hali inayochangia kushuka kwa ubora wake. Wakati ambapo bidhaa za ujenzi zinazotengenezwa nchini zikionekana kutopewa kipaumbele kama za nje ya nchi. Mafundi wengi hawapendi kujiendeleza kupata taaluma nzuri kama hii. Ni kutokana na kutokuwa na elimu nzuri ya uelewa wao kwamba wao ni watu professional ambao wanatakiwa wawe na wataalamu zaidi, kwa sababu nyumba nyingi uwezekaji wake hauendani na kitaalamu hicho kinachotakiwa. Bidhaa hasa hizi bidhaa za ujenzi hapa Tanzania tunazipokea nzuri, isipokuwa ya kiwango cha kuweza kumshawishi Mtanzania aache kuchukua bidhaa ya nje na kuchukua ya huko. Ujenzi huu unadaiwa kuwa wenye kutia matumaini kwa nyumba bora, tofauti na mtazamo wa wengi kuwa una gharama kubwa. Jane Mafupa, Star TV, Mwanza.